This is HMC News. Tumetokea moto kwenye vibanda vitatu. Ya moja kilikuwa kimehifadhi tiles, kingine kilikuwa tupu, kilikuwa kinafanyiwa ukarabati, na kingine kilikuwa kina spare za baiskeli. Bahati mbaya vyote vimeungua wakati wenyewe hawapo. Chanzo cha moto hakijajulikana. Lakini taarifa ambazo tumezipata, hakuna maisha ya binadamu yaliyoharibika. Binadamu wako salama, na gharama ya vifaa vilivyoungulia ndani hatujaijua. Kwamba tunamwelekeza RPC kufuatilia kujua kama ni kiasi gani cha hasara ambayo kimepatikana kutokana na huu moto. Lakini taarifa za awali zinaonyesha inawezekana pengine ni hitilafu ya umeme. Jioni hii tuna tukio, bahati mbaya hapa tumepokea wito wa tukio la moto. Na tukio hili liko maeneo ya stendi ya Mboya, limehusisha baadhi ama sehemu ya vyumba vya biashara, ambapo ni kwa bahati mbaya hata mfanyabiashara husika naye hajakuwepo eneo la tukio na hajaweza kufika. Na kwa sehemu kubwa moto umeteketeza kama vyumba vitatu, na nishukuru tu kwamba kwa haujaweza kusambaa sana kutokana na hali ya hewa, pia hakujawa na upepo mwingi, lakini pia hakujawa na hali ya vitu vyenyewe vilivyokuwa vinaungua ambavyo vingeweza kuchochea usambaji wa haraka ama mkubwa wa moto husika. Juhudi za kuuzima, ni washukuru sana wananchi kwa sehemu kubwa sana. Wamepambana toka mwanzo kwa ndoo za maji, michanga na kadhalika kuweza kuuzima moto huu. Na hiyo ni kwa sababu tuna changamoto ya gari lazima moto. Lakini kwa kipindi husika tunashirikiana pia na wenzetu wa kiwanda cha sukari cha TPC. Na wao ndio ambao tunawaweka kama standby kwa ajili ya kutusaidia kwenye kuitikia miito ya matukio mbalimbali. Na nashukuru pia waliweza kufika. Na wamefika, tumekabiliana na huu moto pamoja, na hatimaye tumeweza kuudhibiti usiendelee sehemu zingine kuleta madhara zaidi, lakini hatimaye kuzimika kabisa. Moto ukiwa unaanza hapa, sisi tulikuwepo hapa kwenye stendi ambayo ya usafirisha abiria kwenda kochini. Tukaona moshi, sasa tuliona moshi tukakimbilia, maduka yalikuwa yamefungwa, kulikuwa hamna mhusika. Sisi tukajua moshi ulianza duka la juu, tukajua ndio huko. Watu wakaanza kuvunja, tukanyanyua mlango, moto hamna huko. Tulirudi huko chini, duka ndo limefungwa. Sasa tunataka tuvunje, bando wa chini mwenyewe hayupo. Ndio tukiwa tunafanya harakati za kuvunja, moto ukawa mkubwa. Watu ndio tukaanza kufanyaje, kusogea pembeni. Lakini jitihada hazijaishia hapo. Tukaanza kukata waya huku juu, umeme ulikuwa unaleta moto huku juu, na kuomba extinguisher kwa watu huko, tukazima hapo upande wa juu moto. Ni kwamba serikali yetu ijitahidi kutengeneza fire, na ijitahidi kuweka fire katika maeneo ya mijini, kwa sababu kama hamna fire hakuna usalama wote wa maisha. This is HMC News.